الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته أما بعد يكم شكور من يزمق لكم تكي رحمة متميت محمد صلى الله عليه وسلم نكوسيني بيا نكوسي نفسي يانغو سؤال زيما لكم شا من يزمق سبحانه وتعالى kwani hakuna jambo lilikuwa bora kwenye kuhusiana binadamu zaidi ya uchamungu. Mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu, anatafuta anachotafuta kwa maana ya mali, lakini mwisho wa maisha yake atakufa. Baada ya kufa mali ile kwa mujibu wa sheria inaitwa atarika, mali iliyoachwa na marehemu. Umiliki wa mali ile unahama kutoka kwake kwenda kwa wengine. Ukisoma katika vitabu vya sheria ya Uislamu fiqhi, wanaeleza kuwa asbabul irthi arba'a, sababu za mtu kurithi kwa maana kumiliki mali ya marehemu ziko nne. La kwanza, qaraba, ni ule ukaribu, kwa maana pana kusudiwa ukaribu wa rahim, kwa maana ya fuko la uzazi, kwa maana kazaliwa na yule marehemu. Au asaba, kwa maana Kiswahili tulichokipokea msomba vyote. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa linalofanya mtu arithi ni ule ukaribu. Lakini jambo la pili ama sababu ya pili, an-nikah, ndoa. Kwa maana mtu akioa au akiolewa, tayari moja kwa moja akifa mmoja wao kati ya mke au mume, moja kwa moja anaingia kwenye kumiliki mali ama kupata mirathi, hata kama hawajakutana wanandoa hawa. Kwa maana yawezekana ikawa ndoa imefungwa, baada ya kufungwa bwana harusi ama bi harusi ndio anapelekwa kwa mumewe, pakatokea ajali akafariki, basi yule mume ama yule mke anaingia katika mirathi. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, alwala, ni masala ya utumwa, nayo yana taratibu zake. Sababu ya nne, alislam, wakikosekana warithi, basi ile mali itakwenda kwenye baitul mali. Kwa maana ile tarika itagawiwa ama itatoka kwenye umiliki wa yule marehemu kwenda kwenye upande mwingine katika makundi haya tuliyoyataja. Mara nyingi sana anapofariki marehemu na akaacha mali, migogoro huwa inazuka katika familia. Cha msingi kabisa, kila mmoja wetu anatakiwa aelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini anatutaka, au anataka tuelewe vipi kuhusu mali. Nenda katika Suratul Kahfi aya 46. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya ulimwengu. Wal baqiyatu salihat, la mambo mema yaliyosalia, khairun inda rabbik thawaban, ni bora mbele ya Mola wako ambaye anaweza kukupatia thawabu. Wa khairun amala, na matarajio yaliyokuwa bora zaidi, tena ni yenye kudumu. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kuwa hii migogoro ambayo inayozuka sababu ya mali katika familia,
inatakiwa watu wasisahau kuwa mali na watoto ni pambo tu la maisha ya ulimwengu. Kilichobora ni mambo ya ibada. Kheri zote ambazo unahakika ukizifanya kheri hizo utapata thawabu, kuliko hiko ambacho utakuwa unakihangaikia na kugombana na wenzako kwa ajili ya mali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anatujua, akaeka msisitizo katika sura At-Taghabun aya ya 15, akasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si jenginelo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Hakikisheni mtihani huu mnafaulu, msije mkaanguka kwenye mtihani huu mkaacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaingia kwenye magomvi, mwisho wake mkakosa zile fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu indahu ajrun adhim, mkifanya mambo mengine ya kheri, mkaachana na mambo haya ya magomvi ama ya mali na watoto siku zote, mkafanya mambo ya kheri, eleweni mbele ya Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kufanya kheri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه أما بعد. بعدكم شكور من يزيم سبحانه وتعالى نكوسيني بي نكوسي نفسي يانغو سؤال لكم شا من يزيم سبحانه وتعالى مرنينجي بنا لام أنا بكوجة كتكولي مينغو. Mambo mawili haya yanamsumbua sana, mali na watoto. Na tukisema watoto, manake inajumlishwa pamoja na mke. Mtu anatafuta mali kwa ajili ya watoto wake, mtu anatafuta mali kwa ajili ya mkewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha kwamba kwenye kutafuta mali tuhakikishe tunafanya kheri, usimdhulumu mtu, usimwibie mtu, na wala usifanye ujanja ujanja wowote kwa sababu ya kutafuta mali kwa ajili ya familia yako. Mwenyezi Mungu anatuasa jambo hili na kutahadharisha katika suratu At-Taghabun aya ya 14. Anatuita kwa kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika miongoni ama baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu. Fahdharuhum, chukueni tahadhari, kuweni makini. Huyo huyo mtoto unayempenda, huyo huyo mke unayempenda, ama huyo huyo mume unayempenda, yawezekana akawa ni adui kwako. Chukua tahadhari. Wanachuoni wakatafsiri neno uadui katika aya hii, wakasema uadui siku zote unakuwa na madhara. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu anakusudia madhara ya aina mbili. Kwanza,
madhara ambayo yatakufanya wewe kwa kupitia mkeo ama kupitia mumeo ama kupitia watoto wako, madhara ya kutokumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kusikiliza utaratibu wao au kusikiliza mahaba yao. Hili ni jambo la kwanza. Ukawa wewe siku zote unawasikiliza wao, hutaki kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia fahadharuhum, chukueni tahadhari. Lakini madhara ya pili ni yale madhara ya kilimwengu. Yawezekana huyu huyu mumeo, yawezekana huyu huyu mkeo, yawezekana huyu huyu mtoto wako ikawa ndio sababu ya kukuingiza kwenye matatizo. Fahadharuhum, chukueni tahadhari. Mbele ya Mwenyezi Mungu unaweza ukaenda motoni kwa sababu ya mkeo, yawezekana ukaenda motoni kwa sababu ya mwanao, yawezekana ukaenda motoni kwa sababu ya mumeo. Fahadharuhum. Lakini na hapa katika maisha ya ulimwengu, yawezekana ukaanguka kwa sababu ya kuwasikiliza watu hao. Chukua tahadhari siku zote. Na hili kwa wale wenye kutafuta mali. Mara nyingi mke na watoto ama pamoja na mume, atakapokuwa mke ana mali ama baba ana mali, siku zote mtu akifika umri mkubwa, basi watu ama wazazi, yani mke ama mtoto, siku zote anataka kujua, je, mali ile kaandikiwa nani? Baba, wewe ndio unakwenda, nani mmiliki wa mali ile? Yawezekana ikawa usiku umekaa, mkeo anakuamsha anakuambia, "Eh, mimi nataka nijue." Hapa Mwenyezi Mungu anasema fahadharuhum, chukua tahadhari. Usifanye kwa mahaba tu, ukaandika ukampa tu. Yawezekana ikawa ni mtihani kwako. Lakini jambo hili linawezekana likawa linakukera sana. Msikilize Mwenyezi Mungu anatoa muongozo. Kama utakuwa wewe umepata mtihani kama huu, Mwenyezi Mungu anatoa muongozo, anasema wa intafu, ukiamua kuto kutoa maamuzi magumu, ima ya kugombana na mkeo ama kugombana na mumeo au kugombana na watoto wako, ukaamua kuto kufanya maamuzi magumu ya kugombana nao, hiyo ni bora zaidi. Manake pokea, stahmili, wewe fanya tahadhari. Kama anataka kuandikiwa hati usitoe. Fahadharuhum, ndio Qur'ani inavyotuelekeza. Watasfahu, na acha lawama. Usiishi kila siku unalaumu tu, unasema yeye yani mwanamke mbaya sana, huyu mume mbaya sana, huyu mtoto mbaya. Usilaumu, ndio maana ya safha. Watasfahu, acha lawama, ishi nao kwa wema. Wataghfiru, nasamehe. Kwa nini? Fa inna Allaha ghafurur rahim. Kitendo cha wewe kuwasamehe familia yako itakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu na wewe kukusamehe, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu, tena ni mwenye huruma. Kila mmoja wetu aelewe kwamba mali na watoto ni mtihani. Inatakiwa kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo, ile mali yake anaichuma vipi. Na siku zote asisahau kuwa mke na watoto pamoja na mume, wao kwa wao ni mtihani, na wezekana wakageuka kuwa ni maadui. Hakikisha kuwa makini ili usikumbwe na ule uadui wao na madhara yao, na hakikisha unashika chako. Kwa nini unaambiwa ushike chako? Kwa sababu hata ukisoma katika vitabu vya fikhi wanaeleza, mpaka inafika mahala unakufa, katika vitu vinavyotakiwa ujiandae navyo ni kuandaa ama kutumika mali yako kwenye yale mazishi yako, kwa maana sanda yako wewe mwenyewe. Ikiwa hivyo vitu umevitoa hovyo, itakuwa ni mtihani kwako wewe. Mwenyezi Mungu atujalie familia zetu ziwe sawa sawa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن أصحابه أجمعين، خاصة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.